Mkenya Eliud Kipchoge ndiye mwanariadha bora ulimwenguni katika kitengo cha wanaume baada ya kutuzwa hapo jana katika hafla ya shirikisho la riadha duniani iliyofanyika nchini Monaco. Mwanaspoti Mike Okinyi ana maelezo zaidi. The IAAF male athlete of the year, Eliud Kipchoge. Ndiyo tangazo ambalo Eliud Kipchoge amekuwa kisubiri tangu kuvunja rekodi ya dunia ya mbio za marathon mwezi Septemba. Kipchoge alinyoa sekunde 78 kutoka kwa rekodi ya Mkenya mwingine Dennis Kimeto ambaye pia aliweka rekodi hiyo katika mbio za marathon za Berlin. Lakini licha ya matokeo hayo, bado alikuwa na wasiwasi. Unachua hii ni kama mashindano na sikuwa natarajia ni niwe mshindi. Sana sana mimi ni mtu wa marathon na hii ni mara ya kwanza mtu mwenye anakimbia mbio za marathon kupewa tachi la kuwa athlete of the year. Katika tuzo hili, 25% ya kura zinatoka kwa mashabiki wa riadha. Hapa ndipo Kipchoge aliwalemea wenzake kwa mara ya kwanza, kwani mashabiki wake wengi wao wa Kenya walimimina kura pindi tu mtandao ulipofunguliwa. They really fought it overwhelming to me. I received a lot of calls for the last 1 month, over 10,000 calls. But all in all, I can say I really appreciate. I love my Kenyans. Tayari ameanza mazoezi ya msimu ujao, ambao anasema lazima andikishe matokeo bora kuliko msimu huu. Baada ya kuwa bingwa wa dunia, kuwa bingwa olimpiki na pia kuvunja rekodi ya dunia katika mbio za marathon, Eliud Kipchoge anasema bado hajatosheka. Hapa si mwisho ya dunia. Ile wahenga wanasema it's never enough. So I think pato nafanya mazoezi kwa nguvu ili actually nipatie motisha vijana wadogo. Kipchoge angali ana shughuli barani Europa na hatarajiwi nyumbani hadi mwisho wa juma hili. Mike Okinyi, runinga ya Citizen nchini Monaco.